Usonge mbele. Na msezi yako kwa mkatika. Unanase yako vile utakoka. Na runa yako hapa kutibu njini. Asiyoko kwa kukatika. Aya, songe mbele. Tusonge tu mbele kidogo. Usonge mbele kidogo, bas. Usonge mbele. Usiogope kudansa. Na kama wewe unajua unaanza kudansa. Na kama unaanza dance sit hapa bado jaza. Baba, hiyo. Bado jaza. Tunaenda live sasa. Unaona the chance is just now. Na tukimaliza hapa tunakafunga. So this is the only chance. Kama unataka kudance, si lazima kuwe dance mkali. Wewe kuja hapa juu. Wewe kuja hapa juu. Nikujibamba tu, nikujibamba tu, nikujibamba tu. Uko tayari wasafanya na namna hii? Songeni mbele, tusonge mbele bado, tusonge mbele bado. Afanya namna hii? Kila shule apatie sisi dance yake.